Neil Karioki, KTN News. Baadhi ya viongozi kutoka eneo la Ruaraka wamekashifu vikali vurugu iliyotokea hapo jana katika maeneo ya Lakisama wakati wa uchaguzi wa chama cha UDA. Wakizungumza katika eneo hilo baada ya kuwatembelea baadhi wasimamizi waliojeruhiwa katika vurugu hizo, viongozi hao wakiongozwa na mgombea kiti cha mwenyekiti eneo la Ruaraka Boaz Chelugut, wameomba maafisa usalama kuchukua hatua haraka na kuwatia mbaroni waliotekeleza maovu hayo, kwani wamedai ni watu wanaojulikana. Tumekaa tangu asubuhi tukiambiwa kwamba mashine imeharibika, haifanyi, imekataa kuchukua pini. Watu wamekuja wengi sana lakini wajaweza kuvoti kwa sababu mashini haifanyi. Sasa tujui ni mashini ndio mbaya ama walichukua yenye sio ya jamii. Tumechanganyikiwa, hajutui tutafanyaje. Tunaomba tafadhali. Naam, na baadhi ya wafanyakazi wa umma wamemtaka rais